jengeni mazingira, kwa sababu hii si nyumba ya mmoja. Hii ni nyumba ya kila mmoja miongoni mwetu. Tulie mstiri hapa ametangulia tu. Na wallahi, ikiwa ni mwema, wanahsibu huu kathalik. Na sisi tunamdhania ni mwema Sheikh Khamis. Furaha aliyokuwa nayo ni kubwa, kubwa isiyomithilika. Na ndio maana Mtume anasema katika janaza linapopelekwa, ikiwa ni la mtu mwema huwa anasema maneno ambayo sisi hatusikii. Maneno yenyewe ni kusema qaddimuni qaddimuni, haraka haraka nipelekeni. Mtu mwema huwa anasema hivyo wakati tumembeba. Mnanichelewesha mbona? Kwa sababu anayoyaona kule ni mazuri, na ndio maana huambiwa mustarihun, amestarehe, amepumzika. Amepumzika min anaid dunya. Hii dunia ina mambo hii. Wanaoijua nzuri zaidi ni wale ambao wameshaelekea huko akhira, wakikompea kwa yale ambao wanayapitia huko. Lakini ikiwa ni mtu mwovu tunayembeba katika mabega yetu, basi usema ya waili ila aina tadhhabuna biha, niacheni mnanipeleka wapi? Kwa sababu tayari kishaona yanayomsubiri kule ni mabaya sana. ثبتك الله بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. القبر أول منزل من منازل الآخرة وآخر دار من منازل الدنيا. كابوري نيومبا يا مويشو كتك نيومبا زا آخر زا دنياني. Utahama katika miji yote, vijiji vyote, nyumba zote. Utajenga nyumba utakazojaliwa kujenga. Lakini hii ndiyo nyumba yako ya mwisho katika nyumba za dunia. Wa huwa awwalu manzilin min manazil al-akhirah. Na ni nyumba ya mwanzo miongoni mwa nyumba za akhirah. Na Sheikh Khamis sidhani kama amefika miaka 50. Lakini anaweza kukaa hapa kwa zaidi ya miaka 500. You never know. Hatujui sote kiyama ni lini. Bwana Mtume kutoka amekufa sasa hivi mwaka 1445 imepita kutokea hijra, toa miaka 10 aliyoishi Madina. Katika 1445 toa miaka 10 yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo Rasulullah yuko katika ulimwengu wa barzakh. Babu yangu na babu yako labda ni miaka zaidi ya 70-60 sasa hivi wako chini ya ardhi, na hatujui wataendelea kuishi huko mpaka lini. Kwa hiyo hapa ni pahala pa kujiandaa, kwa sababu hili ndio geti la mwanzo katika mageti ya kwenda katika nyumba za akhira. Yakiwa hapa pakiwa pazuri, Uthman ibn Affan alikuwa akitolewa maidha, akitajiwa pepo au moto, alikuwa yuko hivi, lakini akitajiwa kaburi ilikuwa machozi yanamiminika. Akaulizwa kwa nini, akasema kwa sababu nimemsikia Mtume anasema kitakachokuwa kizuri hapa mazuri yote unayokwenda kuyaona baadaye. Pakiwa pabaya hapa yanaofuata ni mabaya zaidi kuliko ya hapa. Kwa hapa ni pahala ambapo mshairi mmoja aliwahi kusema, tallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min al-awami malika amrihi mutana'iman fiha bi kulli nafisatin mutaladhidhan fiha bi nu'ma asrihi la ya'tarihi fiha saqam marratan kalla wa la taridu al-humum bi balihi ma kana kullu dhalika bi an yafi bi mabiti awwali laylatin fi qabrihi. Anasema binadamu hata akipewa umri wa miaka 1000, alafu miaka 1000 hiyo awe ana neema kwenda mbele, haugui, hajapata homa, hajapata umaskini, kila anachokihitaji anakipata, min maskanin wa malbasin wa markabin wa mashrabin wa maakali, kila kitu anacho miaka 1000 na kila kitu anacho. Anasema starehe zote hizi bila ya ugonjwa, akiingia hapa atazisahau zote, ataona kama hakupata kitu katika hii dunia. Ndio maana wataulizwa makafiri, kam labistu, mmekaa miaka mingapi katika dunia? Anasema labithna yauman au baadha yaum, labda ilikuwa ni siku moja au nusu siku. Siku kitakapo kusimama kiyama watasema tumeishi duniani saa moja. Kaannahum yauma yarawunaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Ndio maisha ya dunia. Kwa hiyo vijana, tusiadaiki na dunia, tuifanye kazi dunia kama tuko duniani, lakini tuifanye ni shamba la akhira. Ad-dunya mazra'atul akhira.
اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم اغسله بالثلج والماء والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم افتح ابواب السماء لروحه، اللهم افتح ابواب السماء لروحه ودافع الارض عن جنبيه. اللهم ابدل له دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله. اللهم ابدل له دارا خيرا من داره واجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. آمين يا اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وحاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحيته منا فحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل، اللهم اغفر لنا، اللهم تجاوز اللهم إنه نزل بك أنت أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صار إليك. صل اللهم وعلى آله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون.